wanyama, viumbe vya dunia ni wanyama, mimea hata binadamu. Yote ni kazi yake Bwana Mungu, na kwa hakika vinapendeza sana. Bwana Mungu astahili sifa, ana uwezo wa kutenda miujiza. Mimi sina wa kufanana naye mbinguni hata duniani. Tazama viumbe vya dunia ni wanyama, mimea hata binadamu. Yote ni kazi yake Bwana Mungu, na kwa hakika vinapendeza sana. Bwana Mungu astahili sifa, ana uwezo wa kutenda miujiza. Mimi sina wa kufanana naye mbinguni hata duniani. Ni nani wa kufanana naye Mungu humu duniani na hata mbinguni? Hakuna wa kufanana naye Mungu apewe sifa. Ni nani wa kufanana naye Mungu humu duniani na hata mbinguni? Hakuna wa kufanana naye Mungu apewe sifa. Wengine wamejipima na Mungu, wanadunisha uwezo wake Bwana. Wameweza kuumba binadamu, na wakashindwa kuwapuliza pumzi. Wengine wajongeza mapambo mwilini ili wajiongeze urembo. Twapaswa kumtukuza Bwana Mungu kwa kutuumba kwa mfano wake. Wengine wamejipima na Mungu, wanadunisha uwezo wake Bwana. Wameweza kuumba binadamu, na wakashindwa kuwapuliza pumzi. Wengine wajongeza mapambo mwilini ili wajiongeze urembo. Twapaswa kumtukuza Bwana Mungu kwa kutuumba kwa mfano wake. Ni nani wa kufanana naye Mungu humu duniani na hata mbinguni? Hakuna wa kufanana naye Mungu apewe sifa. Ni nani wa kufanana naye Mungu humu duniani na hata mbinguni? Hakuna wa kufanana naye Mungu apewe sifa. Ni nani wa kufanana naye Mungu humu duniani na hata mbinguni? Hakuna wa kufanana naye Mungu apewe sifa. Ni nani wa kufanana naye Mungu humu duniani na hata mbinguni? Hakuna wa kufanana naye Mungu apewe sifa. Ni nani wa kufanana naye Mungu humu duniani na hata mbinguni? Hakuna wa kufanana naye Mungu apewe sifa.